Hey, habari yako? Mzuri sana Mr. DCI, how are you? Poa sana, ulikuwa unanitafuta ndio nimekuja uliona sana. Nimekutafuta sana. unajua watu wazima wakitafutanana mambo ni mawili ama matatu, si ndio? But leo nimekutafuta tu sababu ya mambo mazuri. Najua unaweza shangaa, ngoja. Acha kukuharakisha bwana DCI. Calm down, eh? Mimi kukutafuta najua unaweza shangaa ni mambo gani mzuri, mtu kama huyu anaweza niletea. But there is always something good that comes out of everybody. Unaelewa, eh? So nikikuita nimekuita sababu sikutaka tuende kwa ofisi ya ile nyangalika. Anyway, acha nisimuite hivi, najua anakusotanga ka kitu, but you know. So unajua mambo yenye imekuwa. Sasa hapa we are coming to talk something. Eh, yenye najua hata wewe mwenyewe you buy the idea. Sasa hizi unajua kwa msoto. Si matusi, in fact. Matusi ya kazi imepotea, unakuja kunianza kuniambia msoto. Si hapana. Si matusi, I'm not mocking you. In fact, nimekuja sababu ya hiyo sana. When a man is broke with nothing, no job, no money, huyo mtu anajisikianga ni kama si yeye, si ndio? So I have come because I want us to discuss something yenye itakuwa benefit to you. Watu wawili. So relax. Give me at least some nipe tu dakika kidogo. Let me explain myself to you. Ndio ujue uone ni kama kwa ile line inakuja kama hata wewe inaweza kukusaidia ama kukufaidi. In one way or the other, okay. Let's go back to business. Hapa bwana DCI. Watu ni kuangaliana kwa njia moja au nyingine. Sasa hivi najua mimi money is not my problem. Ulifuatilia, ukafuatilia, ukafuatilia ni firisika, sijafirisika. That is why I'm here, for you, personally, for you, eh? Sasa nimekuja ndiyo, tuonge kitu, moja mbili tueleana. Mimi najua unahitaji kazi, sasa hii najua yuko kazi. By the way, how much are you paid? Kwa hile kazi luku nafanya, ona, the conversation is between me and you. Mshahara ni ya nini tena? Mshahara lazima ni kuulize ndiyo. You naweza Google tu DCI officer wa na lebo ngapi. Okay, why should I do that when you are here with me? Tegemea na job group. Okay. Sasa mimi jingu ndio group yako. I have so much to do apart from kufuatilia mandisi yai, siji masiaidi, hiyo si kazi yangu. So how much are you paid? Tukianza hapo sasa ndio sasa nitakwambia the part of my deal. Sasa nianze kukwambia mshahara wangu. That is a personal thing. Hivyo tu niambie ni pesa ngapi. Ama wewe umekuwa mtu wangu. Yako inasema calm down. Unajua shida yako, kumbe unaongeanga. You know how to talk. Sasa hiyo talk ndio nataka ikuje sasa kwa point ni mimi niko. How much are you paid? Pesa slip yako ilikuwa inasema pesa ngapi wakati ulikuwa kazi, sababu unajua sasa hivi yuko kazi, you want money, tell me. I know the reason I'm asking this. Sijamaliza hata dini hiyo muda mrefu kusema pay slip and I'm thinking venye interest ya serikali nirudi. Officer, ona DCI, kuna kitu wewe uelewi, eh? Hapa in fact kuna kitu moja uelewi. Hapa mimi nimekuja kwa benefit yako. Achana na kina ji, eh? Kina tena kina mama Derry. Kwanza huyo mama saa hii ana ngo. I am the one who is talking, eh? Okay. Unaona sasa? Nime squeeze kamzai, nime squeeze everything now. Relax. I want you. It is for your benefit, my friend. Why are you know? Hapa nimekuja tuongee business and you are trying to ngoja ini. Sija kukuelewesha. Bwana DCI, I know. Bado uko naye. Crown bado iko hata kama imefutwa huko. Anyway, how much does your pay slip rate? Hivyo tu. Tell me that and I will tell you and go straight to my point. Why I have called you. Okay, how much do you think in a read? I cannot guess. Can you guess how someone's salary? No, now. Tell me, how much? Hey, so swali yako ni ngumu, siwezi kuambia. Juu hata sijui unataka nini. Unajua hujasema nini unataka, unakuja kuniuliza tu kitu nalipwa. Okay, you see, this is where everything is. It determines with the answer you give me. That is when now I tell you why I called you and why I'm asking all this. Okay, tell me, how much were you paid wakati ulikuwa kazi? Ngapi? DCI. Hey, hii swali yako ni ngumu mpaka na shida. Lakini kwa faida yako bwana, what is it? Kwani what do you want? Unajua you be straight to the point. Okay. It is like this, bwana DCI. I want us to work together as partners.
our partnership lies on pesa yenye ulikuwa unalipwa kule. Na saa hii yenye mimi nataka kupropose and I'll propose after I have known. Pesa yenye wewe ulikuwa unapokea pale. Let me give you a deal that at least hata wewe mwenyewe utasikia, hata kama ni kazi gani, hata kama ni uaji. Wana DCI. It will be okay with you. That is why I'm asking. Nakwambia saa hii money is not my problem. Wachana nao wote. Wachana na governor. Kipara nimenyoa yote. Si bibi alinitusi yeye akifikiria ndiye anajua. Right now it is me and you. Hapa tukatiani. Hapa we are speaking and talking business. You understand business. Me? Business. And that is what I want us to do right now. Okay. Tell me. I know you want this. I know you need this, my friend. And na ile wanataka kukupea sahi na juu hakuna mtu mwingine anakuambia kitu kama hiyo. Since ufutwe. Since karamu iteremke, I know nobody has proposed something like what I am about to propose to you right now. Now tell me. Tukue serious sasa. Here we are. Nimekwambia ni business. Okay, tell me. Unalipongo pesa ngapi? Tuanze hapo. Ona, tukienza hapo sasa ndio tutaenda kwa mtaratara na jue tutaelewana. At the end of the day, lazima tuelewane bwana DCI. Wewe jue ilikuwa 6 figure, wacha kuuliza sana. Ha. It was that big. And I thought I am coming with something big for the DCI, but don't worry. Money is not a problem to me, eh? Right now. Sasa hivi naona vitu zote zinasoma na jina ya kale kamzee. Bwana ngapana. Ndio ulikasirika sana alifanya ukafutwa kazi. Amekasirika sana familia. Unasema hata hiyo maneno ya familia, yeye gavana na familia ni kama anajaribu kutoroka. Nani anajaribu kutoroka? Mimi. Naanza kunishinda. Wacha. For now what you need to do? Ndio mara mwisho amefule bunduki. Ngoja. Najua alikushikia bunduki. Of course unajua kamzeka mezeeka. Na ile ilikuwa defense. Kama wale wakifikisha ile umri lazima wafutafute mbinu zao bwana za kujiangalia. So wewe ulikuwa ulipata off guard, kitu ya kwanza anajua hawezi kuwa na bunduki, pistol ulinyang'anywa kila kitu, so anajua ndizo zake zote zilifaulu. So akikuthreaten na hii alikuwa anajua definitely hautakuwa tena kakisu, sababu wewe uko na expect kitu kama hiyo. Sasa ninataka uatane na wao kwanza, come back to my side, let us work together, eh? I want our partnership to benefit you as well as me. You understand? And when you do this, hai. Hata utashindwa ni kesi za kina ngapi na gani unafuata, unafuata kina nani? Watu wenye hata waweze kufikia saa hiyo. You start driving your own vehicle. Big one. Eh? Utapitia hapo kwanza ukarushia matope isikushtue. Sawa. So, if that is the match you receive, what about how about this? Nimekwambia ni partnership. And nobody is setting anyone up. This is between me and you. Auko kazi, niko na kitu. I can offer something, you can offer something. Hapa sababu already, experience uko nayo. Kwani wakikufuta walikutoa experience. You know to do your job. So I wanted this. Unaona kile kisichana kia kwanza kilinipiganga hapa, kikanipiga, nikadungwa masindano. Wachana na ikiwa, I know you know the story. Kwanza yuko na wapi? Ngoja, me I don't know. Wachana na hiyo, hiyo ni moshene. Hiyo, ngoja, wachana na hiyo. Hiyo, enda kwa mamake, atakuliza, atakuambia, huyo ndio najuanga, lakini sahi, I don't want to interfere with that family. As far as we are doing this, me and you, don't interfere with them. Waache wadiru na issues zao. Here we are in business, my friend. Kwa nafikiria kushika mtu kama kamzae, kautoke kwa mako hapa. Kapumuri yangi hapo. Relax. Kapumuri yangi hapo. Bibi atoke aende. Sasa watoto ndio nafikiria wanaweza kuja kuniletea kichwa. Hale ni sosa. Hilo ni kama vile unaonanga chawa unafinyia hapa kwa vidole mbili. Ngoja. Uliintroduce mimi kwa hii maneno ya mimi mzee alikuwa kwa ndiru zake hata kabla sijamjua. Wewe ukiangalia miaka na yangu inaingiliana wapi bwana DCI? Hata mimi najua I am stupid, but stupidity when it comes to the wallet, there is no stupidity. Okay. You are allowed to laugh bwana DCI. Tunataka uone sasa there is more integrity. I think it kadogo tu kwa mwalimu. You understand me? So this is how it is. Kuna huyu Joy. Huyu msichana wake amekuja juzi. Yule mwenye amedisappear, let us wacha yukae pending kwanza. Huyu msichana
nikimwangalia sababu hata mimi si ate tu masomo tangu ni kidogo ni watu nafikirianga sija sina nini. Yule msichana she can push me to the wall. If I am not careful, kuna vile kanaweza nisukuma kwa ukuta. Njoo msichana mdogo. Ni mdogo lakini wacha nikwambie. Did you hear the English of that lady? Did you see the composition of that lady? The way she composed herself when talking. Did you see the lineup? Brenda yuko na wapi? Ndio Brenda of DCI ngoja. Can we leave this apart for now? Hii nimekwambia ni kati yangu mimi na wewe. Okay. Sasa mimi nakuja kwa point yangu mimi kukutafuta. Yeah. Wacha kunitajia yako. In fact, don't remind me of what that girl did to me. Eh? Nilikaangalia nikakadharau lakini sikuwa najua Lakini kalinishika off guard hata niliambia hiyo nchi wenu. Ni vile kalinipata kama sina I'm not ready. Mwambia kuje sasa. I'm ready for one, but we are not for that one. The point is here. This girl, Joy. Her name is Joy. The second born to the governor. Mm-hmm. That girl, it's not just a girl. Don't underestimate that one. I know people who can push you to the wall until you pollute. Is that called pollute? Hey. Kama hawa wanaweza kusukuma ndugu yangu. Hata kama uko na nini, ujipate hauna. You don't understand yourself anymore. That is why I'm telling you. The deal is here now. The deal is coming from here. I wanted you to do this. Let me propose my amount. Even before I tell you the job that I'm proposing the cash for. Kwanza tuachane na kazi, nikuambie the amount. I am willing personally. Hii haijaingiana na mtu. I think if you want it in cash, if you want it as check, if you want it, whichever way you want it. But how about nikutajie mshahara kwanza, alafu nikuambie the kind of a job I want you to do for me. What about Bernadette? Yeah, I know. This, you need this. Saki kupea 1,100. How about I give you 300? 300K, sorry. We are. Hata bwana, hata mimi mwenyewe sijafika hapo. 300K. In exchange, for you to eliminate this girl for me. Just that. Eliminate the girl. Tichakeli. Listen, this year, calm down. Yeah. You need to become my friend. I told you it's a business deal. So when you start giving such signs now, it's like you are trying to oppose my proposal. But listen here, okay. I'll give you half before the job. And after the job, the other half. How about that, Bona DCI? I know you know this. Mfanye nipoteze kazi. I was only 148,000 gross. Fanya nipoteze kazi ndio mnikonge na mshahara wa miezi mbili. DCIA. It doesn't mean listen. Akida okay, apart from that, do you have any in your account right now? Sababu ulikuwa unaanza the amount you have mentioned, Right now, do you have any in your account? Have you left any penny with you in your account? Tell me. Be honest, yeah. I want us to you know. Uone nishangaza. Kwanza Brenda alienda wapi? Acha tuulize tuongee. See the problem I have with this officers and the DCI and all this. What is wrong with you? But now on this year, I'm trying to speak sense here to you. And you want to come back to the past. Why are you going back to the past where I was speaking about the present? Acha tujue Brenda maybe penye alipotea. Mimi sijui mambo ya Brenda. Na in fact hiyo sijui kwanza kwa ndio tu kujua I was very happy. When I had the news. Because there, I was not involved in a disappearance. I don't know where she is, and I don't want to know. But are we talking about Brenda right now? The deal is between me and you. Eliminate Joy, the governor's daughter, who has come from, who looks so intelligent to me. She is very intelligent too. She is, you know. Unaogopa intelligence yake? Because I know, I am afraid that in one way or the other, she is doing something. To make sure she will do with me, and before she does that, I want to be a step ahead of her, and this one, I will succeed if only you decide to help me.
Okay. Is the amount too low? First and foremost, unanidharau sana. Chai. So pesa unanipatia. Kuwe niende ni. Do you know juzi kuna mtu alikuwa anataka kutulipa 6 million juu ya child trafficking case tumekata. Ni hata kama ndio. Sasa unaona una mimi huyo ni soko, huyo ni mtu ako na mali, hatuwezi toshana. Huyo ukisikia mtu anataja 6 M saa hii, huyo ni mtu ako na pesa. Sasa wewe unakuja hapa una na 300,000 niende ni uwe mtu. And by the way, do you know don't shout what? Mimi Joey mwenye unaona mimi nimemuona akigrow. DCI. Umetokeleza kwa maisha ya governor. DCI, you are shouting, don't expose this. Are we exposing this? Oh, are we exposing? Why are you exposing? Calm down. Don't, somebody might hear you. You know, wars are fears. Relax, my friend. Okay. Okay. How much? How much? Hapana, wewe uko na madharau sana mama. Umeona tu muona mimi nataka 1300. No. Okay. Huh? Okay. How about this one? Oh, this year. 1300 ingia kuu. Hata mimi nafikiria you want to say to ni uniambie kitu ya maana. Maybe you tell me about the governor something amefanya. We know how to nini. This one. Okay. Bwana, this year you are shouting. You are exposing this. We are not coming for the public. It was between me and you, publicly, two people. Why do you want it to be, you know, no, relax, okay. But at the CI, okay, how much would you want me to pay for the job? I don't need your money. Mi unaona nakaa hongo. Hey, the CI God, by the way. Kwani akina jina watu, wanakupeanga nini? Unafikiria wananilipa, they don't pay me. By then, why are you refusing an offer? A very good one, for a start. This one is just for a start. So, mfanye nivutwe kazi, ndio mkuje kunilipa mshahara ya 300,000. Nimekuambia wachana na huyu alifanya ukafutwa kazi. I know I can convince him still for you to go back to your job. And just give me the chance, bwana, to saidiane. Don't worry, eh? Is he not mine? Siko kwa makwapa yangu, nimekuambia tena. This one so is a, okay, relax. Hapana, sikuweki sasa ndio same mzima kama sasa unaweza kwa makopo ya mwanamke. Kama umesema umeka gavana. Acha kujidharaulisha. Sasa gavana ndio si mzima. Okay, unajua nikamzaika amezeeka kanahitaji joto. Ya makwapa. Okay. If you accept my offer right now, bwana DCI, I'll talk to eliminate the lady. I will also connect you to I will talk to my governor. Ulikuwa umekuja kuniambia hivi mimi nafikiria kuna kitu ya maana. Hi, DCI. What have I done wrong? I told you it's a deal. And it's a good one for okay. Propose amounts then. Huh? Tell me. How much would you wish me to you know to pay? Always in your not it's okay, Liban. Chai. Okay. There is no call. You cannot quote me. Okay, now. Okay, what next now? Maybe you need to pay Brenda. You can do it. Me, I don't know about Brenda. Brenda, I don't know about her whereabouts. It's Dewey. Where is she, in fact? He might even give you something. He might even offer something big than you expect. Are we fighting? Really? I only came for us to talk. Now why are you slapping me? For what? Tineke, what have I done? Niambia tu hauna haja na ofa yangu. Instead of slapping, why are you slapping me? Wewe fanya hivi. Nimefanya nini? Wewe kama una kitu maana kuniitia, sijui utafanya nini. Wacha mimi niende. No. We have not gotten to a conclusion yet. No, I don't think we can talk anything with you. So okay, I told you. If you can call me just to tell me you're giving me 300,000. Okay, then propose to amount. Let us do this, my friend. You know, mtu ni watu bwana. Like proposing. We cannot talk. We cannot. Hey, niko na shughuli mingi sana za kufanya. Really? Yeah. Heri niende kwa nyumba yangu nilale. Chineke. Just like that. Yeah, hey, tutaongea siku nyingine. Hey, I'm finished too. Look at this fool. Ah. Hey.
Wacha kunishika bana. Why is that? Unishika mimi ni bibi yako. Unai. Wewe ni bibi yangu. Unanishika shika mimi. Kwani wakati unakuja kutatua vitu kesi za watu? Si unatatuanga kitu ambacho unatashika hata ulaliwe na mama umempata kwa depressed. Kwani what is wrong with me holding? I'm not depressed. In fact, nimekuja na offer. Sijakuja na depression mimi. Mimi nimekuambia offer yako sitaki. Sasa hiyo ndio maana unanitrap. Hata ukitaka na kuselap tena. Aya, nandisia uta. Aya, hata mimi nataka kuwekelea na mimi wewe. Ala. What is wrong with you? Unajua kuna mtu hapa na mikono. Nimekuja kukuletea offer ya kukusaidia na wewe kwa sababu ukiinua mikono. Hey, sijui hata ningejua na J wa kurekodi. Urekodi nani? Unashinda kukibizana na vivintu hata ziwezi kupea hata kazi. Kwa in fact hata ukikuja kwa hiyo ofisi upeangwa hata maji. Ndio unashinda kunifundi. Eh, nimekufungulia. Sababu nimeona ujinga umekuja. What is wrong with you bwana DCI? Mimi ninakusumbua wewe. Do you want money or you don't want? Hivyo tu. Pesa yako sitaki. Utaki pesa yangu. Pesa 300,000 niende niwe mtu. Unaona hivi. Sasa mbona unaendelea? Unataka sasa wajue ulikuwa na huyo mtu. Hata nikwambie. Ni mbona nimekupea kazi ya kuwa. Sababu wewe mwenyewe ndio ulikuwa unataka kukupa. Wewe ndio ulikuwa unataka kuniambia hiyo. Nani amekwambia ulikuwa unataka huyo mtu? Mimi kuna wadi nimetaja huyo mtu. Oma ulikuwa unaniambia maneno ya mahali umesikia nikitaja huyo mtu mimi. Je, yafanyie nini? Ndio afanye nini? Una shida bado kukimbizana wale watu? Watu wanyoweza kukusaidia. Umeanza kuruka. Unataka kusaidia kimutu akina kazi. Bibi hata labda hayuko. Ni vile utaki kusema bwana DCI. Watoto labda hataendi shule. Umeletewa ofa huko hapa. Badala yako kusikiza ni slap. Unapiga mwanamke. Unapiga mwanamke wa nini? Mtu mwenye anakuletea ofa. Kunishika shika kwa nini? I can see you even hungry. Look at you. Derek. Unashika baba Derek. Sasa umekuja mwangi. Sasa tena umekuja kwangu. Nimewashika wote. Au nikiwashika kuna ofa kama hiyo. Kuna ofa kama hiyo, kuna ofa kama hiyo. Nimesikia nimepea hata mmoja wao. Ni nini? Hata kuleta meme, relax. Hata wewe pengine ndio unaleta ushetani mingi. Sema usaidike bwana, bwana DCI. Kitu ya kwanza, ona hata trouser saizi imeanza kusaga. Mtu mwenye alikuwa amejaza kuna kitambi yake na heshimika. Sasa hii hauna nini? I'm bringing you something that can help you. You don't want. Unajiinua tu kiburi bado inakuja na una ene. Acha tusikosanie heshima hujakuja hapa. Sija kukosea heshima. I'm not telling you the truth. Sina kwa hiyo. Mimi yangu wewe uko na tumbo kubwa hapo imekusaidia nini? Wacha hii tumbo. Sasa tumbo yangu nayo sasa inaleta shida gani DCI? Na wewe kutoza yangu sasa inaleta shida gani? Na kwa nini unanianga hii mimba? Ama ulikuwa unatakanga ikue yako? In fact, hebu nijibu leo. Sababu si mara ya kwanza nimesikia ukinitajia mimba yangu ni yako. Ulikuwa unataka tu kunieka mimba? Mimi nikikaa naweza kuchapa tu. Ah, uweze nichapa mimi ukinichapa isiwe na kuchukulia tu yenye hujaiona. Wacha hivi rashida kulia huku umefukuzwa kazi umefuta kazi umefuta na kuchukulia tu yenye. Unafikiri wewe unataka? Hai, ana nini? Kuchapa. Mimi nakuchapa. Unapiga nduru kwa watu wakuja kwa kubeba wewe. Au. Eh? Eh. Unaweza nipiga? Unaweza nipiga bwana DCI. Kimutu kiko na njaa? Hii ni maushetani. Mungu ushetani gani? Kalisha mwili chini, wacha kusema ushetani. Hapana, nakuacha. Kalisha mwili chini. Wata ujanita kwa kitu ya maana. Nikusaidie. Eh? Sasa unaenda kukula nini sapa? Wacha niende kabla kusia kuchapa tena uende kunini. Hati nini? Umeenda unaenda kukula nini sapa? Unakukulanga wewe. Umeenda kukula nini? Eh. Na kuletea pesa hapa yenye unaona na wewe unajigamba tu unajigamba unaenda wapi? Pesa yako sinaja nazo. Alafu uende ukalale nje ukifika sasa ndio utakumbuka mwalimu alikuwa na offer. Eh? What is wrong with you? Mimi si tipi hivyo venye unafikiria kunipata. Acha mambo yako, mimi najua unaenda kulala njaa leo. Najua unaenda kulala njaa. Kubali ofa. Kubali ofa, acha kufanya. Mwanamke hujakuja kuniita hapa unipigie mdomo. Tafadhali. Haya. Eh. Ngoja kwanza. Mimi si mwangi, mimi nitakukanyaga ambako utashangaa. Hebu nikuulize DCI. Kama unafikiria ni Derek. Hebu nikuulize. Saa hii nini uko nacho? Eh? Uko na nini saa hii? Unataka kujua kwa nini? Ndio malize. Wewe umeenda kumaliza kazi yangu. Nataka kujua kwa nini sababu kama unapewa pesa utaki. Kazi yangu. Acha na mimi bwana wewe. Mimi nataka usileteane shida. Tutakosana kabisa. Ngai. Wao wana watu desperate bado wanataka kujifanya wako na kitu. Acha kunisumbua. Atakusumbua sababu wewe ndio uko na ujinga mwingi sana. Uko na ujinga mwingi sana. Kwa nini si yai? Uko na ujinga? Hebu muone huyu. Unataka kimtu kisaidie kiko tu hapo. Kile kibizana na kinaanjia kwa ofisi hata kikifika kipeangu hata maji. Wiki sasa nikia wapi? Kwani ulizaliwa na nani wewe by the way? Kwani ulikunywa muma gani huko kwenye mnandaka hizo kusoya? Mtu unataka kusaidia mtu unataka kusaidika. Ukatua hapo tu unaniletea kiburi. And one thing I know you are very hungry right now. In fact hata mahali pa kulala najua saa hii unaomba. You have nowhere to sleep. No accommodation for yourself. Look at you.
Na bado unajijana tu. Unajisikia. Sijali. Kuna mtu. Kwa kwanza hata afadhali katafuta mtu mwingine. Amepiga picha. Hata afadhali. Ulikuwa unakuja kunihonga, si ndio? Na mtu nimeorganize amepiga picha. Ya kupeleka wapi? Yako na nimerecord hapa. Ah, ngoja. Una shida? Hiyo picha itakuwa inapeleka wapi na record? Nimerecord. Usijali. Unaona hizo zote zenye umepiga na hizo zenye umerecord? Enda tutakutania mbele. Record, tutakutania mbele. Tayari tukutane. Muone. Mtu hata trouser inamwagika. Hey, mama acha kuni nimekwambia acha kunishikashika unanishikashika nini tena unataka unanifuata si nimekwambia mimi si mwangi mimi nimekwambia mimi si mwangi nawaja acha sasa nikusikie unaona hii yote unaona hiyo kibembe yote unakibembeka sasa unataka kusema penye hata unataka kujua penye nalala bwana mimi sijakuja kwako kuonyesha penye kuna mali unalala sasa hii ndio tunalala kwako basi unataka nikuje kulala kwako nitakuchunguza kama ulali hata chini ya magari muone. Ni sawa hata kama ni ulali chini ya magari. Kimtu anataka kukusaidia na kitaki kusaidika kwani wewe unafikiria mimi kama wewe kwenda kujikimbisha kwa gavana na kujiweka kwa gavana na kumfukuza bibi. Wewe shauri yako hiyo inakuhusu nini? Unafukuza bibi ya gavana umeenda umejiweka kwa. Nikajiweka wapi? Sasa hiyo ndio kumbe kujia hapa. Ujumesikia mtu anaishi muda umejikimbia kwa ya information. Unaona hii yote? Nilikuwa nataka kuja, ne? Nikuoneshe ya kwamba wewe ni mjinga kabisa, hauna hata akili. Hata kujisumbua. Unataka nituku usije kuja hapo nitusi. Hiki kimtu kitanipiga. Usije kuja hapo nitusi. Na hiki kimtu kitanipiga. Usije kuja hapo nitusi. Hiki kimtu kitanipiga. Unataka kunipiga. Mama. Nataka kunipiga. Usije kuja hapa madara. Nataka kunipiga. Nako. Hivi ndivyo ulikuwa umeongea na wao. Leo tuko na wewe. Good. Tuko na wewe leo. Nini bana? Tuko na hapana kuna kitu bana. Unataka kunilepa hata ini kwa hiyo hivi. Kuna maneno sasa tikwa. Sasa tumekutana kwa sababu. Ndio maana ulikuwa umepanga mpango huko kwa sika. Ndio maana ulikuwa umepanga mimi hiyo kwa sika. Kuniambia maneno 1300. Si nini? Mimi unataka kujua. Wewe unataka kujua, sitaki kujua. Mimi kitu ninajua ni ati ulikuwa unataka na mpango, ulikuwa na mpango wa kunilepa. Na hivyo nimejua. Na sasa hivyo sasa ngoja utaona. Wewe sasa you are finished. Sawa. Niko nakuta nani? Unafikiri wewe ndio? Ni bibi ya kama ndio unataka kurepo hata una adabu muone huyo. Hapo muone huyo. Muone. Tuko na wewe. Tuko na wewe. Hiyo. Tukutane mbele. Wewe acha niende niandikishe. Ngoja. Ende ukaandikishe tena unaandikisha. Tutajua nani atafika mbele ya mwingine. Hata una adabu. Hebu muone. Unataka kusaidia kimtu nataka nataka kuchukua advantage of you. Mwanamke hata una kuchukua kwenda huko. Mara ulale na deni. Rapist. Ulale na babaki. See you are see your life. A rapist. Unajulikani ni nani? A rapist you are. See your life. Kwenda huko tukutane mbele. Rapist. Rapist.